Kwa nini hujapika? Hamna kitu hapa nyumbani kaka. Si unaona ndo naanika mahindi. Na ligita. Lazima uolewe ili kufanya unafua maisha hapa nyumbani. Lakini kaka. Lakini nini? Wazazi wametuacha wawili tu. Mimi na wewe. Na mimi ndo inafaa nikuambie kitu gani cha kufanya. Sawa. Nahitaji hata muda. Nijifikirie mwanaume gani atakayenifanya uliwe naye. Mwongozo mzima utaupata kutoka kwangu. Mimi ndo nitajua kitu gani cha kufanya. Mama, pombe ya leo ni nzuri sana. Tofauti kabisa na jana. Brother, angalia kitu hiki. Unajua nini mtu wangu? Ni muda mrefu sana toka niachane na mpenzi wangu Adija. Sasa, hayo mambo yanaingilianeje hapa? Mimi nawaza kuhusu habari za Gozo. Maja tuongelee tu, tukutane hapa. Wewe una hela hii pombe kisha utalipia? Vunga basi mkuu wangu. Tuendelee na kipindi. Ya ukali, umeona? Ah, ametisha leo mama. Yuko vizuri. Sijui alipikaje. Ah, ni yuko vizuri. Nimeielewa mwanangu. Oh, tu atagwara mwanangu. Vipi watu wangu? Najua nimewaangusha sana. Nilikuwa na harakati. Tumepoteza sana muda. Vipi? Tuweze kupata chochote? Paramia. Samani ndugu yangu. Mbona unachukua simu yangu? Simu gani? Nitishie simu yangu bwana. Simu gani? Unachukua simu ni ya kwako? Mimi nimepita hapa sijachukua simu. Sasa umepita. Simu yangu iko wapi sasa? Hapo ni sawa unanishtumu kama mimi ni mwizi. Wewe ni mwizi ndio nitishie simu yangu. Huwezi kuniita mimi mwizi. Nani mwizi? Nani mwizi? Nani mwizi? Nani mwizi? Nani mwizi? Nani mwizi? Nitishie simu yangu. Chukua simu. Wewe ni mwizi. Huwezi kuniita mimi mwizi. Wewe ni mwizi. Huwezi kuniita mimi mwizi. Kaja kwa ajili ya kwako. Moja kwa moja. Simu gani? Simu ni ya kwako. Chukua simu ni ya kwako. Simu na chukua ni ya kwako. Nitishie simu yangu. Angalia sasa. Nitishie simu. Angalia mimi kama na simu. Mbona kwa mwizi? Angalia. Acha wizi huo. Simu yangu iko wapi? Simu iko wapi? Mbona chukua simu yangu ndugu wangu? Ni ya kwako sasa hiyo simu. Simu. Simu na chukua ni ya kwako. Bona kwa mwizi hivyo. Simu uliokuwa unasema simu nimechukua. Simu umechukua. Mimi nakutia kifua. Nichome. Nichome. Mimi kwanza. Nichome basi nichome. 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 Thank you.
kuoga kiasi hicho. Mambo vipi na Gita? Naona umetulia. Shida nini? Nafikia kuhusu hatima ya maisha yangu. Si unajua tabia ya kakaangu Gozo? Unajua tabia ya kakaako Gozo? Inatokana na makundi alionayo. Na hata kipindi wazazi wenu walipokuwa hai, walikuwa wakimzuia kujihusisha na mambo maovu. Lakini hakutaka kuelewa na matokeo yake ndio haya. Lakini makundi ndio sababu ya kuninyanyasa mimi. Pole sana Naligita. Yatakwisha haya. Si unajua mambo ni kwa muda tu. Pole. Yote na yote hayo. Bado analazimisha mimi kuolewa. Kaka yako Gozo amekuwa nyamila kiasi hichi. Na asipoacha itamletea shida. Maana amekuwa gumzo sana hapa mtaani. Pole sana Naligita. Asante sana rafiki yangu. Asa, mimi naomba nikuache kidogo. Baba kaniagiza hapo mbele. Tuongee wakati mwingine nipata nafasi. Pole sana. Naligita. Vipi Naligita? Nimerudi leo kutoka shamba. Unajua nilikukumbuka sana. Hapana hela. Tutaongea wakati mwingine. Hapa nyumbani sio salama sana. Naligita. Nini sio salama? Sogea karibu hata unipigwe show. Sikia basi. Njoo hapa. Usijaribu hata kukimbia. Ni muda mrefu sana. Nilikuwa natafuta watu wajinga na wapumbavu kama nyinyi. Samahani kaka. Sitarudia tena. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leto Mwenyezi Mungu hapa. Ndio mwapie hicho kiapo chako hicho. Kaendelee na kazi. Nitakushughulikia nikirudi. Unajua nikwambia kitu, sawa? Huyu jamaa sitofai sisi watoto. Akifika hapa tunamchana la hivyo. Tujue yani uko vipi, kama mgodi umetema au vipi. Lakini jamaa anaweza kazingua ujue. Akizingua na sisi tunamzingua vipi na wewe? Tunamjua mchizi mwenyewe yule. Tatizo lako na mgwaya. Mwamba. Mimi nafanya sana kazi. Lakini nyie mnakaa tu. Sasa hizi iwe mwanzo na mwisho. Umepata kiasi gani? Maana nimesikia mgodi umetema huko. Maana sisi ndio tumeibuka pale tukaenda kuchora mchongo. Niona nyie mlienda hivi. Yeah, tulienda. Kwa nini bitu kazichange tena? Jambo la kuongea sana. Twendeni.
mambo mengine huwa anashindwa kuyaelewa. Gozo unashindwa kumuelewa siku hizi upoje? Mimi jana nimetembea nikiwa na nguo za ndani tu. Uwezi ukaamini. Jana nimetoka hapa nimeenda kwa kina Narigita. Nimemkuta Narigita anaosha vyombo. Nikamwita Narigita. Ile Narigita amekuja nimemshika mikono, Gozo akatokea. Alipotokea Gozo moja kwa moja amekuja kunivua nguo zangu. Sasa Gozo amechukua nguo zangu. Zile nguo zangu anazipeleka wapi? Nashindwa kumuelewa Gozo siku hivi upoje. Lakini mbona tulisema kuhusu Gozo? Yaani hapo unajitafutia matatizo tu kumfuata mdogo wa Gozo kwao. Wewe na maana unajiona wanawake wengine hapa mtaani mpaka unamfuata mdogo wa Gozo? Kwa hiyo unataka kuniambia unamuunga mkono Gozo? Kwa upande mwingine ipo sahihi kabisa Gozo. Gozo kabisa unamuunga mkono. Unaacha kuniunga mimi ndugu yako mkono, mambo nayo kuhadisia matatizo yangu mimi, unamuunga mkono Gozo? Ipo sahihi kwa sababu umemfuata mdogo wake kwao. Na Gozo kama unavyojua umeshaanza kuniuzi moja kwa moja sasa. Umeshaanza kuniuzi. Bora niendelee na mishe zangu zingine. Narigita. Upo? Nipo. Muda mrefu sana sijakuona shogangu. Maisha. Karibu. Asante, nimekaribia. Karibu shogangu. Asante. Ule umepoa hivi? Maisha tu shoga yangu. Ehe, nimekumbuka. Yaani kaka yako amekuwa na tabia za ovyo hapa kijijini, kila sehemu anamzungumzia vibaya. Angela, hiyo ndo sababu iliyonifanya mimi nije hapa. Kwa hiyo unataka ushauri? Yaani hata sijui ni kwa nini unateseka. Mbona wanaume wapo wengi sana hapa kijijini? Mbona wewe ni mwanamke mzuri sana? Huna kasoro. Angela, unamaanisha nini? Kipi kinacho kushangaza sasa? Kipi cha ajabu hapo na Narigita? Wewe ni mtu mzima, jiongeze bwana. Unamaanisha mimi nikajiuze, sio? Cha ajabu nini hapo sasa? Wewe mdada una mambo ya ajabu kweli. Yaani umekuja nikushauri, sasa unataka nikushauri nini? Yaani mimi nakushauri afu unanifiona unaondoka. Utajuta, yaani utajuta na maisha yako. Endelea kuishi maisha magumu hivyo hivyo. Mimi niondoke zangu. Ni siku ya shangwe duniani popote. Marafiki zangu, hivi unamfahamu sana Yesu mpaka ukatuletea habari? Sawa, sio mbaya. Naomba tukae, atueleze hizo habari za Yesu. Maneno ya kusadikika ya wazungu unaleta Afrika. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Na leo nimeamua niwaonyeshe njia iliyo haki. Kwa maana Bwana anasema katika maandiko ya Biblia. Ukisoma katika Misari utangulizi sura ya kwanza inasema, mtu mwenye hekima anashauriwa na kupewa, anashauri na kuwapa watu maneno ya Mungu. Lakini pia mwanangu,
anasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria. Maana hamtuweza kuirisi nchi. Mwai kuishi na Mungu? Mwai kuishi na Mungu? Mjinga, mjinga, tu wapu. Shika hiyo. Shika hiyo. Tena utulie hivyo hivyo. Chap chap, mvue chap chap. Hiki mnacho kitenda vijana. Sio sahihi. Kwa kimi. Hiki kijitabu hiki kimedanganya wengi. Niahidi nipitapo katika magumu, wewe ndio utakuwa fimbo yangu. Baba, utanizuia kwa kila kitu. Mfalme, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio mtetezi wangu. Basi nipe moyo wa uvumilivu hata nipitapo katika magumu, lakini pia uwasamehe hao wote kwa sababu hawajui wayatendayo. Baba, ulinipa ujasiri kwa sababu vita vyangu si vya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa giza. Baba, nisaidie. Baba, nitume zaidi katika kazi yako. Nitakufuata nikuue mbuzi wewe. Endelea na ujuaji wako. Pumbavu. Baba, katika jina lako mtakatifu, Mungu wezae, Mungu mwenye nguvu, wewe Kristo Yesu, Baba, tunasema asante kwa sababu umetuwezesha
Baba, tunasema asante kwa sababu unatulinda na kutupigania vita. Ee mfalme wa falme, simba wa Yuda uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Basi nasi mfalme tunaitikia wito wako kwa sababu hivi, kwa sababu tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu naye akazaliwa zamani za Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, basi akasulubiwa, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni na akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko aliahidi atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Tunamwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililoko kokote, ushirika takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili mfalme. Mfalme, nikiomba na kushukuru haya ambayo nimeyanena Baba, kwa machache ambayo nimeyasema, basi wewe ninakutegemea kwa kila njia, ninakuaminia Baba, naamini wewe ndio unakwenda kutenda mfalme makuu. Baba, naenda kumbadilisha Gozo pamoja na ndugu zake, nenda katazame vijana wa ulimwengu wa sasa mfalme, nenda kawatumikishie mfalme, kawahakikishie mfalme na kuonyesha kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha yao, nenda kawaagizie mfalme nguvu katika miili yao, nenda mfalme kawaagizie damu katika miili yao, nenda kasemezane mfalme na Gozo pamoja na Makata pamoja na Baje, nenda mfalme ukawabadilishe kwa sababu ni vijana ambao nimekuwa nao. Ndishe namna gani mtu anaweza kumchomolea? Afa, yani kumchomolea kala atakuwa na kwani. Kwa jambo la hisi. Bora kide. Ah! Kwa meferi. Huyu mambo yamemzidi una wewe. Mario ameshamkolea. Shati ya. Kaka Gozo. Kaka Gozo. Thank you.
Yule si Gozo. Karibu kijana. Ndeteri minjika ya ne. Karibu waru siokope, karibu. Karibu waru siokope. Ya. Ndeteri minjika ya ne. Nambuira we. Ndeteri minjika ya ne. Nambuira we. Ndeteri minjika ya ne. Nambuira we. Ndeteri minjika ya ne. Nambuira. Iya. Iya. Wazee wangu. Kina babu, kina bibi. Ndani ya msitu huu. Naombeni mnisimamie. Niweze kumsaidia Salama. Ndeteri minjika ya ne nambuira we. Ndeteri minjika ya ne nambuira we. Ndeteri minjika ya ne nambuira we. Ndeteri minjika ya ne nambuira. Iya.